Nimeumwa, nimekufa ganzi hapa juu hapa kidogo hivi na hapa. Sasa kinanikera nikaenda kwa Wachina. Wanakukaribisha vizuri, kufika pale unakadia hapa, nikamwambia sina. Elfu mbili, elfu. Nikamwambia elfu. Elfu 2000. Nikamwambia nikatoa 2000. Haya, ukasimame pale utapewa na daktari atakuja mwanamke. Ana ki laptop chake mwenyewe. Alafu ana kidude fulani kama kibiriti cha gesi. Wachina, yeah. Wachina nyoko. Hey, utapigwa pale masaji fulani ya kuinua mishipa. Elfu kumi. Nikatoa nikaona sawa, zinatibiwa. Nimemaliza pale dakika chache. Narudi pale sasa kwa daktari, nishafanyiwa ile masaji mashine yao ile. Sasa utakwenda chumba kile pale, tuende kule. Utawekewa dripu. Dripu moja. Elfu kumi. Moyoni nasema natukana kimoyo. Moyo natukana kibondei na kidigo. Nikatoa 10,000. Kidripu chenyewe kama hiki kichupa cha Azam chapata kama hapa. Nikaekewa kidripu pale. Chenda speed hicho nikasema hapa nafukuzwa au vipi? Unapukuzwa sio sote. Kisha kaja amekwisha haya. Kaja kanileta pale pale kwenye meza yake hiyo ya 10,000. Sasa utakwenda kwenye chumba kile cha yule pale, atakufanyia masaji nyingine ya chingo 10,000. Kama wewe ushenzi, mimi 10,000, 10,000 kila saa 10,000. Sasa zishatoa 40,000. Na ile 2,000, 42,000. 42,000. Hii 10,000. Namwambia mimi angalia na baki na 10,000. Pole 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 pole. Sasa umepata mashilingi ngapi? Naambia wataka za kuuza uza mfukoni zote uzione. Mimi nimebaki nikatoa, naambia nimebaki na 15,000 tu hizi, hata ile ya kula sina. Ripa 5,000, 5,000. Kumbe dawa za pumzi za punguzika, mbona waniuzia 10,000? 10,000 ya nini? Kumbe nikaambia sasa usipige kelele, kuna wagonjwa, usipige kelele. Ndio anajua. Ripa 5,000, nikalipa 5,000 kabaki na 10,000 kweli mfukoni. Sasa anaambia nimeshamaliza hapo. Haya, utakuja kwa siku 7, utafanywa ile kitu ya kuonyesha ganzi, kila ukija siku moja 10,000. Sasa siji. Kae ni hospitali ni kwa ganzi, nikaichunia ganzi kapona yenyewe kumalina. Kumbe ugonjwa sangine ukuchunia unapona. Ganzi. Kama ganzi nikaishi nayo. Ganzi. Nikaishi ganzi imekwisha. Si hakuna cha 10,000 wala 5,000. Ganzi imekwisha. Wachina nyoko. Sitaki. 10,000 siji.